Na sasa yinyi unaona sasa ile miradi sisi tuko nayo. Na unajua sasa mimi walisema mimi I'm just mimi si yuko kule. Mimi sasa huku sasa ndio kazi iko. Huku sasa huku sasa. Hapa namna gani? Kwa sababu honestly speaking mimi huko hata nilikuwa huko hakuna kazi. Huku mashinani ndio kazi tulikuwa nafanya. Na sasa hapa unaona tulikuwa na miradi ambayo tulikuwa tumeweka na miradi ambayo watu wengi sana walikuwa wanaitaka. Sio kama unajua hivi. Iko shamba tulikuwa tumetega eka 15 ambayo tuliendea nyasi tukaendea Liberia na ingine South Sudan, hiyo nyasi ndio ya wakulima wa huku Kiabu. Hiyo nyasi ndio ya huku. Hapo unafuta gadi? Na hiyo nyasi iko na carbon dioxide, iko na carbon monoxide, iko na carbohydrates, iko na chumvi ndani na iko na dawa ya minyoo wakati inamea. Wewe wakati huko na ngombe yako pale ukivea hii nyasi, hata ngombe mwenyewe ikinusa hivi tu inanusa hivi, hiyo ngombe inashiba, inajaa maziwa na kazi inakuwa iko salama. Hapa namna gani? Na hiyo ndio mambo tunataka, kwa sababu honestly speaking zizi lazima tusaidie watu wa Kiabu. Mimi walisema I'm bad from the office. Mimi ile kitu najua bado huko Kenya ni bagi, najua kitu kingine bado ni ugali kiugua, mkate kiugua, ndio inaitwa bado na iko keki inaitwa bado, si ndio? Iko keki inaitwa bado. Hapa namna gani? Honestly speaking zizi tuko poa. Shamba unaona hadi huko chini hiyo shamba huko. Huko ndio tumeweka, huko ndio mambo inafanywa, hiyo nyasi itapandwa kutoka Liberia, hiyo ya South Sudan inawekwa hapa, mambo itakuwa iko sawa sana. Si namna hiyo? Honestly speaking, watu watasaidika sana. Hiyo mradi imekula karibu takriban bilioni 15 kuendelea. Hapo approximation hiyo hapo ndani hiyo imewekwa sana. Iko kitu kingine nimesahau. Yeah, man, don't forget about the team for the youth. Hiyo kitu. Sasa huyu unaona tuko na architect hapa kutoka kule Jamaica. Na huyu sasa unajua huko mkubwa yuko sasa mambo itakuwa vizuri sana. Na kikuja iko shamba ingine tumetega, hiyo vitu ya kuvaja watu wakue haile, unasema haile? Hiyo ya haile, hiyo tutapelekana nao kwa highway. Sinafuta hiyo? Na tutafanya mambo ikue sawa kabisa. Jinyi muzijali, muzikue na problem. Na ule mtu anajifanya tini mkubwa, alikuwa mdogo akajifanya mkubwa. Sasa huyo, sasa zidio atakuwa, unajua honestly speaking, tutamunyorosha. Kwa sababu sasa unajua hizi kukua hii yetu ndio yetu. Sisi tutamnyorosha na atakuwa vile sisi tunataka. Hapa namna gani? Hapo sawa. Tuoraneni baadaye miradi ingine tunatembea huko, tunaenda Limuru, tuende huko tunaoti miradi ingine. Hapa namna gani? Hapo sawa. Tuendeni tu hivyo tukitembea namna hiyo.